Just as Umoja Party is holding its National Delegates Conference here in Nairobi as the deadline for forming coalitions draws near. Let's cross over to where our reporter Paul Kirobi is following the event and listening. Mic check on to me. Nafikiri chama cha Umoja Summit na sisi kama safina tuko na azimio moja kusema ule ukweli. Manake huwa napenda kusema wa Kenya sote tujiite mkutano. Tujiite mkutano, usiongee na mtu, kaa peke yako wewe kama Mkenya. Uangalie mahali tulipo na uangalie mahali tunaenda. Tuko sawa kweli? Tuko sawa? Si bei ya mafuta? Hapana, Mungare tarehe 9 mwezi wa 8 akichukua tutakuwa sawa. Nauliza saa hii, tuko sawa? Si tumenyoroshwa? Kunyoroshwa ile vizuri. Si bei ya mafuta, si bei ya chakula, si ukosefu wa kazi. Tunaenda wapi jana? Alafu sasa watu wanakusanyana, unaambiwa turudi huko watu wapige kama ni awamu ya tatu ama namna gani. Wale wale waliokuwa pale. Sasa tukirudisha wale watu ambao wametunyorosha, tunataka nini? Si kunyoroshwa vizuri zaidi. Na tukinyorosha vizuri zaidi tutalaumu nani? Kuna kitu wa Afrika walisema, wazee wa Afrika, do not trust a woman who has had sex with your enemy. Sara God, Sofia kwa. Usiamini. Kwa sababu gani usimwamini? Allegiance yake na iko upande gani? Iko kwako ama iko kwa yule mtu mwingine? Sasa leo wewe ukiambiwa yule amekunyorosha, anakuambia twende upande huu ndio unataka twende. Ukienda huko kinyorosho utalaumu nani? Kwa hivyo kwa ufupi vile tunasema ni tumefika mahali pa revolution ya tatu katika taifa letu. Mababu zetu walipigania uhuru. Mababa zetu wakapigania demokrasia. Sisi tulio vijana kwa wakati huu kwenda mbele. Do we want to be remembered as the generation that actually messed up this country? We cannot allow that. We have to take charge. Asante. Kwa hivyo